Nilikuwa kijijini kwa shangazi upande wa milima ya Uluguru. Usiku kijijini ni kimya sana. Unasikia chura, upepo na mbali mbwa anabweka. Watoto wanacheza na kicheko chao kinapita mbali nyumbani. Wazee wanakaa kimya kwenye viti vyao vya zamani. Siku hiyo niliamua kutembea kidogo nje, nikitazama nyota na kushughulikia mawazo yangu ya kawaida. Nilipoona watoto wakicheza chini ya mti mkubwa wa mkuyu, nilifikiri ni michezo tu ya kawaida ya kijijini. Nilicheka, walirukaruka, wakikimbia upande mmoja hadi mwingine, lakini kicheko kilikuwa kimetulia sana, kidogo cha ajabu, kama wakijaribu kunijaribu. Nilisogea karibu kidogo, nikitabasamu nikisema kimoyomoyo, hawa watoto wanacheza kweli au wanataka kunichekesha? Kisha kitu kilinichoma. Kicheko chao hakikukatika, hakuna pumzi kati. Walikuwa wakicheka kwa sauti moja, kama mtu mmoja anacheka kupitia midomo mingi. Nikapiga hatua nyuma kidogo, nikashika kivuli chao, na hapo ndipo nilipoona kivuli cha mti kinacheka pamoja nao. Sauti hiyo ilivuma kichwani mwangu. Na nilijikuta nikistuka. Huu ulikuwa mwanzo tu wa kile kilichokuwa kitatokea usiku ule. Watoto wakasimama ghafla. Sauti yao ilibadilika. Haikuwa kicheko cha kawaida tena. Ilionekana kama mtu mzima anacheka kupitia midomo mingi ya watoto hao. Nilihisi baridi mgongoni na miguu ikaanza kunivuta polepole nyuma ya mti. Nikageuka kidogo, nikashangaa. Kivuli cha mti kilikuwa kimeanza kusogea kama kinajitokeza. Mizizi yake mikubwa ikitembea polepole, ikajikunja chini kama miguu ya mtu. Kicheko kilibadilika tena. Kama mti unacheka kwa sauti ya binadamu. Watoto wakaniangalia kwa macho makali, wakiitisha kwa sauti moja, njoo ucheze nasi. Nilihisi kuvutwa, miguu yangu ikizidi kuzidiwa uzito. Nikajaribu kupiga hatua nyuma, lakini nilijikuta nikisogea mbele kama kiumbe chochote kilikuwa kinaongoza mwili wangu. Kisha nikasikia sauti ya mzee ikipiga kelele kutoka kivuli, kimbia, hawa si watoto wa kweli. Nilitabasamu, nikadhani ni mzaha wa kijiji, mpaka nikagundua uso wake ulikuwa mzito, mzima wa hofu, na macho yake hayakuwa na furaha yoyote. Watoto wakabadilika mbele yangu. Ngozi zao ilibadilika kuwa ya paleness ya ajabu, midomo yao ikawa pana zaidi, macho yao yakawa meusi kabisa. Walicheka, lakini haikuwa kicheko cha furaha. Hakuna blink, hakuna hisia. Roho zimekamatwa ndani ya uso wa mtoto. Mimi nilijikuta nacheka bila kusudi, sauti ya kweli ya hofu ikijumuika na kicheko cha watoto. Mzee alitupa ishara, lakini haikuweza kuniondoa kwenye mvuto wa mti. Na nilijua usiku huu ulikuwa ushahidi wa kile kijiji kilichofichwa kwa vizazi vyote. Nilijikuta naangalia mti, sasa kilikuwa kikubwa kuliko nyumba, mizizi ikizunguka kama miguu mikubwa ya mtu. Nikapiga mawe. Kivuli chake kilikuwa kirefu, kinavutwa na nguvu isiyo ya kawaida, na kicheko cha watoto kilikuwa cha mtu mzima, kikibadilika na kupita muda mzima wa saa. Nilihisi kuwa sio mimi peke yangu aliyekuwa hatarini. Kijiji kizima kiliishi ndani ya kicheko na kivuli hicho. Mzee akatokea tena, akitupa chumvi na mchanga wa kaburi, akitamka maneno yale, midomo yake ikizunguka kwa ritari ya ajabu. Watoto wakapiga kelele, wakitoweka polepole, lakini kicheko cha mti kilikaa, kilisogea kwangu. Nilikuwa sasa kwenye kituo cha hatari, nikiwa peke yangu na mzimu wa kijiji. Nikajaribu kukimbia, miguu ikitetea, mwili wangu ukivutwa na kivuli cha mti. Nikapiga hatua chache, watoto wakawa karibu, lakini sasa walikuwa warefu, ngozi ya udongo, macho meusi kabisa. Walicheka, lakini haikuwa kicheko cha furaha. Hakuna blink, hakuna hisia. Roho zimekamatwa ndani ya uso wa mtoto. Mimi nilijikuta nacheka bila kusudi, sauti ya kweli ya hofu ikijumuika na kicheko cha watoto. Mzee alitupa ishara, lakini haikuweza kuniondoa kwenye mvuto wa mti. Na nilijua usiku huu ulikuwa ushahidi wa kile kijiji kilichofichwa kwa vizazi vyote. Hofu ilipungua polepole, kivuli cha mti kilirudi kwenye nafasi yake ya zamani. Watoto walitoweka, mzee akatupa ishara ya kuondoka. Nilipoamka asubuhi, chini ya mti kulikuwa na viatu vidogo vya watoto, vya zamani, vimeoza. Hakuna mtoto yoyote alionekana, hakuna kicheko. Kijiji kilikuwa kimya, lakini nilijua walikuwepo usiku ule. Mpaka leo, mti huo bado upo. Hakuna mtoto anayekaribia. Na mimi sicheki tena nikisikia kicheko usiku, kwa sababu najua
sio kila kicheko ni cha furaha.